Ushirikiano baina yetu sisi kama JOUTA na mfuko wetu wa fidia ya wafanyakazi wa WCF. Lakini vile vile nichukue fursa hii kupongeza TUCTA. Sisi ni wanachama wapya wa TUCTA, lakini vile vile naomba nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa sababu imetupa ushirikiano mkubwa toka tumejiunga na TUCTA. Kumekuwa na changamoto kubwa ya waandishi wa habari kutokuwa na mikataba ya kazi. Mheshimiwa Rais, zaidi ya 80% ya waandishi wa habari Tanzania hawana mikataba ya ajira. Wengi wanafanya kazi kwa kujitolea au wanalipwa kutokana na habari ambazo wanaandika. Lakini kibaya zaidi, kuna wafanyakazi humu wanafanya kazi vyombo vikubwa kabisa ambavyo tulitegemea wale mfano kutoa ajira, lakini mtu kafanya kazi miaka 10, miaka 20, wengine mpaka 30, lakini mpaka leo watu hawa hawana ajira za kudumu. Kwa hiyo tunaamini kwa ushirikiano ambao tunao TUCTA na sasa hivi na serikali, tunakwenda kutatua baadhi ya kero za wanahabari hapa Tanzania. Tumekuwa na mazungumzo na waziri wa kazi kupitia ofisi ya waziri mkuu kupitia waziri wake wa kazi. Tumekuwa na mazungumzo na kamishna wa kazi na ametuahidi kwamba muda si mrefu tutaanza kuambatana naye sisi JOUTA kutembelea media house zote kufanya ukaguzi kwa wale waajiri ambao wana wafanyakazi ambao hawapi mkataba. Mkurugenzi na ndugu zangu viongozi, mwaka jana tulifanya mwezi wa 10 tulifanya mkutano mkubwa sana hapa wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Afrika, inaitwa OATU. Tuliwaalika watu wa Azania Bank, tukawaalika watu wa OSA, tukawaalika WCF, tulialika watu walishangaa, mna watu wa mfuko wa fidia kwenu? Sema ndio, na ni mifuko yetu hii, na katika boards hizi wako viongozi wetu wa wafanyakazi wako huko wanaotuwakilisha na kuwawakilisha ninyi. Ukienda OSHA ambayo na bodi yao nafikiri nazinduliwa leo somewhere na mheshimiwa waziri, wako viongozi kutoka kwenye vyama vya wafanyakazi. Ukienda NSSF the same, ukienda PSSSF the same. Kwa tambueni kabisa WCF ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wanapopata majanga ya aina yoyote haya yanayoleta madhara, akiwa wapi? Kazini. Ni kweli usipofikiria kwa haraka unaweza kudhani hii ikoje. Mimi juzi nilikuwa kwenye Mei Mosi pale Njombe, nikakutana na mtumishi, ni mwalimu yule aliyepata ajali akitokea